Wakati mwingine tena niseme karibu sana watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Ni yule mwenyeji wenu Vincent Wellington Bishirira. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Niseme Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale wenzetu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zangu, nipende kuwajulisha kwamba nina mada hii mahususi kabisa ambayo inahusu maudhui ya Mungu na uchumi. Kwa hiyo nitajikita katika vitu viwili. Nitajikita kwenye uchumi, lakini vile vile nitajikita katika kumjua Mungu. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwa upande wa kumjua Mungu. Mungu ni wa namna gani? Kichwa cha somo leo kinahusu Mungu ana muda wake. Mungu ana muda wake. Unapofanya mambo yako yote, ujue kwamba Mungu ana nafasi yake katika mambo unayoyafanya. Kwa umefanya mambo yako, it's okay. Ikifika muda wa Mungu, naye mpe nafasi. Sio onekani kwamba wewe ndio una muda peke yako, lakini Mungu hana nafasi. Nitasimulia hadithi nzuri ya kusisimua sana ya kijana mmoja anayeitwa Kibweka. Kibweka alikuwa ni mtu wa namna gani? Kibweka alikuwa mcheshi na anayedharau mambo ya Mungu. Alikuwa ni mtu wa ucheshi. Nafikiri hata katika mazingira yenu kuna watu ni wacheshi. Kwa hiyo alikuwa ni mcheshi, lakini anadharau mambo ya Mungu. Kila siku alipoona watu wanaenda kanisani, alianza kujisemea. Anawaambia kwamba acha nipumzike. Watu wanamwambia twende kanisani kusali, akawaambia acha nipumzike. Acha nipumzike. Mungu atanisubiri. Anakaa milele. Acha nipumzike. Mungu atanisubiri. Yeye anakaa milele. Kwa hata nikisema niabudu kesho, hata nikisema niabudu miaka 5 ijayo, hata nikisema niabudu miaka 20 ijayo, Mungu yuko pale pale. Yeye ni wa milele, yupo. Siku moja mama yake alienda kanisani. Kabla hajaenda kanisani, akamwambia, mwanangu, twende kanisani kusali. Kibweka kama kawaida, yeye alisema kwa kicheko kikubwa sana. Akacheka. Baada ya kucheka, akasema, leo Mungu apumzike. Kwanza mimi nina mechi. Leo kuna mechi ya Simba na Yanga na inaanza mapema. Kwa siwezi kwenda kanisani, lazima nifanye maandalizi ya kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mama yake akasema haina shida. Yeye akajiendea kanisani kama kawaida. Na Kibweka kama kawaida akaanza maandalizi yake ya kwenda uwanjani. Baadaye muda ukafika, akaenda uwanjani. Baada ya kwenda uwanjani, alishangilia kwa vifijo, ndelemo, akafurahia mpira. Ghafla mvua ikaanza kunyesha. Ikanyesha mvua. Inavyozidi kunyesha ndivyo inaongeza kasi. Ikawa mvua yenye nguvu kubwa, ikanyesha kwa kasi. Baada ya kunyesha kwa kasi, kumbe uwanja ulikuwa sio uwanja ambao ni rafiki kwa washangiliaji wala kwa wachezaji. Ikabidi washangiliaji wote wakimbie kuigama mvua. Na Kibweka kama wenzake ikabidi naye akimbie kuigama ile mvua. Yeye amekimbia, akaona kuingia ndani ya nyumba si kitu. Yeye akaenda chini ya mti mkubwa akaigama. Ameigama, mvua ile inazidi kupiga, mara ikatokea radi ghafla ikapiga. Baada ya kupika boom, Kibweka akashituka ghafla. Baada ya kupata mshituko, alijikuta tayari ameshainua mikono juu ya kusalenda, kwamba akainua mikono juu akaanza kusema, Mungu nisamehe, nikitoka hapa nitaenda
Basi ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nipende kukufikisha hapa hadithi yangu. Kipengele kijacho tutakuja kuona Kibweka baada ya kuinua mikono alisema ataenda wapi, na baada ya kusema ataenda wapi, maamuzi gani, matukio yapi tena yalimpata. Nifuatilie ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ujue ni kitu gani Kibweka kiliweza kumtokea baada ya kunyosha mikono na kusema nitaenda. Alienda wapi? Baada ya kwenda ni kitu gani kilimpata? Naomba unifuatilie katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, usisahau kukomenti, usisahau kulike, lakini vile na kunifollow katika chaneli yangu ili uweze kuzipata baraka za Bwana. Mungu akubariki. Nikutakie jioni njema. Asante.